kanyanga pokea. Mali safi acha tu nikwambie JB, mali safi ni falastuka. Mali safi ni falastuka, ni wale wase walikuwa mafala, alafu akachapwa na kado kidogo na kafem kidogo, akastuka akakuwa falastuka. Hello guys, it's your girl Patient Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're not afraid any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Na tu ni example because niliona kwa machia ana. Ona fikiri omote ni mtu wa kutumia mtu Leon the Kitling. Thank you. Na nani bas. Ndiyo hiyo. Na nani nani sister in law wetu hapo onekana. Sialo. Nani mwingine. Like kumbuka ile time Ledio Pio angetuma na Seven Lion. Na alituma like zile Falcon. Alafu ati it's Jason. Akatuma ile Phoenix ile ya 26K. Ama ni ya ile level sijui 40 sijui ni nini, but alituma Phoenix and whatever people were gifting. Na uone kwa hiyo live alipata 5 lions. Let me tell you, the universes zilikuwa more, but the universes zenye ziligurumisha was from 2 people that went really heavy. Yes. Kama these 2 people did not go that heavy, Diana, tungekuwa tunaimba a different tune. Ni ile yani, there is a few people that which I like, unaweza sema quality over quantity. Yes, that applied. But pia at the end of the day, kama hii quality yake hainge apply hiyo pressure, quantity ingekama. But the reason people did not go heavy is because waliona mtu mwenye anagurumisha anatuma ma universes, na wewe umekuja hapo na ka interstellar kako, unaona wacha nikae chini tu na ka interstellar kangu. I'm telling you, people held back. Gifters on TikTok wame pull back so bad that yep. Mtu mwenye angekutumia lion sahi anaweza kutumia tu money gun kadha. Yep. People are disappointing. Mtu atakuja kugeuke. Like, people have lost faith in gifting the way they used to. Gifting imeenda chini. Trust me. Mtu kweli mwenye alileta sumu kwa gifting. The person mwenye alileta sumu kwa gifting ni ati. Tuseme tu kweli. Okay. Apo, wacha ni kwa mbili. We are saying the truth because, let listen. Let me tell you something. Okay, mimi kuna mtu, I've spoken to someone nyuma ya tent, akaniambia yeye like angekuwa na gift more, but ile time yenye na siezi, I cannot fault, like unaonajua mimi I don't fuck with ati, but I cannot fully put the blame on ati because ata mimi I participated. Siezi sema necessarily ni ati, kitu naweza sema ni mboka. No, wacha nikwambie, unaona ile time yenye no, and she's part of it. But pia mimi naweza jiweka hapo niseme I'm also part of it. The time to encourage mboka na tukafanya the word mboka ikuwe like a way of us to get away with kutaka gift. The way we made it about mboka. I'm so glad community. You acknowledge that. I'm glad no, you acknowledge it. I have to say that. Wacha tu nikwambie ukweli. It is you. Not thank part of the ati. Alichangia sana na mimi pia nilichangia sana, na sisi watu wale tumefanyanga gifting ikwe like, cause at a certain point hata mimi ilikuanga yani nilikuwa napenda mboka. Hey, baby girl, and there was a point that I knew that it was getting toxic, na I felt stuck na I wanted to get out. No. Na venye nilitoka I was so happy that I didn't receive the gifts and the pressure wasn't high, but we ruined gifting on TikTok sisi watu wa mboka. Na yeah, that was when hata mimi I was part of it. Wow. Tukiwa kwa platform. Thank you kindly. Thank you. Tukiwa na kina ati, and there was a lot of us that were there. And it became very toxic and negative, na kulikuwa na so much entitlement that unajua the reason why nilisema mention dina yake specifically sio yeah, tu because unajua yes it was a group thing ndio ilileta story ya mboka. Yes, na it was. Ilianza yes, kwa platform yes. Ilianza kwa platform ya kwa hiyo platform yes yeah. It's so true. Ni kweli walianzisha na hiyo mboka ilikuwa, as much as mimi saa zingine I dislike ati,
hapa hivi pia mimi I had to share the blame because ndiyo there was a time I really loved it na there was a time nilikuwa naona it was getting toxic to a point yenye I couldn't stand at it but in the name of Mboka nilikuwa naenda na cheka cheka naye kwa platform just in the name of Mboka which was stupid you know. And that's what he hata tu umwekele mzigo yote like hiyo. Acha nikwambie the reason why sitasema mzigo yote ni kwake but she's the number 1 poison. Okay. There is number 2 okay. poison, number 3 poison and number 4 poison. Yeah. The number 1 poison, the reason why I'm mentioning her is because you know the gifting culture on TikTok, it is something that requires sustainability. To sustain it you have to have appreciation. Unajua yeye ndiye alituonesha hapa kwa platform ya kwamba unaweza ka receive kitu kwa mtu na umtusi back. Hey, na second person yes, after Nyako okay, because Nyako pia alikuwa anatusi watu unajua lakini kwa games bali. Kwa games na matches or anything planned the first person kudhalilisha gifters hapa openly kwa hiyo platform collectively platform ya Mboka ilikuwa ni okay, that's true and like I want to respond to that. Na yeye ndiye alileta hiyo sumu alileta hiyo sumu kabisa because alikuwa very confident kudhalilisha gifters na alikuwa naifanya mbele yao kwa uso zao. Unajua there is a difference between nikiongea juu yako hey, na kuchamba. Unajua Diana, I have to say something before you start. Diana, who is this? Don't worry, who that is. Kidogo niseme kitu. Diana, I was saying that... Umechumwa na nani, Kylie? Aeri, thank you. Wow! Diana and California. Chilipo, amesema jengile Mboka hakuna. Aeri mama, aeri mia mor, mia mor kabisa. Mia mor sana. Los Angeles, California. Chemo ni wote California. Aduoro ni managine sana. Nikiendo nyaka walo si sana ni kuti. Maima ora bieka kitimo gimaber. Aeri sana. Wow. Aeri. Aeri sana. Diana dropiwe sasa amekula pesa yote. Mungea heri. Aheri ero kamano. Aheri stenka. Glado, we, huyu Glado anaitwa Wangare. Magda bwana unanichomea woye nikiwa huku kwa hayo. Hata mimi naitwa Wairibo kama si gift tu pia. Bella, bwana unanichomea bara. Lazima usikumie na accent ya Kijaluo. Nyatiwa. Kemi tutakufundisha Kijaluo unachomea yawa. Can you believe brother-in-law wangu ni Mjaluo? My brother-in-law utajifundisha Kijaluo wewe Kemi upende usipende. Naona sasa biko why not? Inaongo aje miatia sasa hivi ndo watu wa Mboka walikuwa mpaka unaona hizi ni tendency zangu za Mboka that's why I need to stop sasa ujue kitu nilikuwa nakwambia unajua ile matusi yenye unatusi gifter na uko naye kwa box achana na Diana ameshinda kunichomea hapa amenichomea aki siwezi malizi point yangu gift unaona gift wanaongea hata siwezi maliza wewe kwenda Diana na venye huko unaniacha niongee wacha tuseme thank you Diana thank you Kylie thank you cheki JB JB amesema leo Mboka ni kwenda kulala Mboka is Mboka hello kamano leo kuna thank you Kyle you have to thank you Kyle kamano JB leo kuna chatap send roses danke Sean JB amevaa kama roses ni mtaptap hapo kwa matiti hakuna taptap and roses JB tabia umeanza JB akiwamboka akingoja roses ngoje uyei pata JB akingoja roses unataka acheni JB afurahi JB ungoja roses acha nikwambie Diana kuna siku nyingine unaona Diana ukiscroll sunaja nimefollow JB nimescroll JB anacheza game nimeingia JB ako hapo amekaukiwa mpaka akaniambia yani Magda nikaanza kutaptap akasema ni hata mtaptap maze nikataptap nikokuwa mimi kuna siku nikapita nikamwona huruma ati Diana ni wewe umepita hapo ni Diana Rose ati Diana Rose nimepita nimetapia JB nikakuwa MVP
nikaona haki hapana, siwezi acha JB hata kama anakuanga mtiaji. Unajua JB hata kama anipendi alikuwa anakujanga na ni gift. Nikasema acha nirushe kahanda, nilirusha handa takawini. Hi. But I tell you the truth of the matter. Yeah. The reason why I started playing matches is because of Pudi. I love that girl. She's effortlessly beautiful. You know, unajua mimi ni mtu najipenda. So look at me watching Pudi. Imagine weirdly. Ati? Me watching Pudi. Yeah, I like Pudi. Yani have been admiring that girl. To avoid to develop interest. I hear kama mdu. JB, sasa Kenya unafaa ufanye ni ununue kiti ya kinyozi. Alafu wacha hii ni ya mzee hata nini. No, no, itabidi upeane hiyo kiti ya wenyewe back, ununue yako ya kinyozi uko unazunguka zunguka hapo na tuambia tap tap. Tuone wewe ni professional gamer. JB, hatuwezi kukupea gift na uko na kiti ya ofisi. Hapana, ni ununue kiti ya kinyozi. Ukiendanga kunywa kipara tujiange tunakugift wewe kama hustler. Na wewe muone kiti hapa Monday. Ala, kesha. As far as we are concerned, umepata 12 whales. Wewe ni gift yako imefika ati 16 gifts over 22 na tunaona whale. Wacha nilikuuliza muangalie kama ile live bado iko jamani. Ile live bado iko inangoja lion. Ilisha. Diana ilisha. JB alikushow. Ilisha kitambo. Hey, that's sad. It's sad but it now. It was. Hata ukusikia nikasema tuimbiwe ile wimbo ile ya shoot all the acquaintance be forgot and never brought to light. Should all acquaintance be forgot and never brought to light. Usitake tuangushwe na hizi gift zote. Hizo ni nini unaimba? Usiangushwe na hizi gift zote JB asikwetu tu. Magda, hizi ni nini unaimba? Magda. Can you do your wimbo? Do you all sang like? Ile ringtone ya Nokia, that is 310. Wewe pia wewe unafaa ujifundishe na nini? Hao watu nikicheza match, I swear waniachagi. Kuna wale watu, yani ako kubilika family. Ati unajua hata nani ringtone anifikiaje kwa viewers za match. Ah, achana na ringtone. JB umeshakuwa jina kubwa, jikubali. Nakuambia hanifikia. Magda, wewe ukwanga New Jersey? Eh, niko New Jersey. Ringtone. Oh, mimi niko Cali, Los Angeles. Ni kwa viewers. Ni ukwanga na kwa. Oh, lakini nakupenda. Thank you. JB, wacha nikuambie, unaona ringtone ame wewe huko watu wanapendana jameni mapenzi. Watu wengi ikifika a certain point. Hebu JB ongelesha huyu mtu mwenye amenikaza kwa comment section eti ananipenda. Nimechoka. Wewe naye pendeka, pendeka. Nimechoka. Tuambie, tumemuona lakini pendeka. Hiyo ni nani sije? Tulishamuona. Jawa. Ili mimi nakupenda Dana round this. Hapana, Mr. Kylie. Tutela mwambie. Kylie, thank you, I appreciate you so much. Umeingia ranking. Tutela anasema anapenda Diana, tumfanyie harusi. Umeingia ranking. Thank you, Tila. Wewe pendeka usisumbue hapa hivi, utashindwa umetafuta. Alafrije pia ameingia ele. Diana ingia inbox. Sasa si unaona kukua petiti vile ni stress. Hebu ingia. Mbona kukuwa petite kwa huwa? Gift ni kama si nyamazi. Kwa nini kunikuwa? Thank you. Thank you. Tembea na Yesu my friend. JB pia pia wewe Magda jibu DJ Fauz pia nakutafuta. Hebu DJ Fauz ni nani sasa? Na mwetue. Hai, Precious alikuwa hapa tu na amenyamaza. Ah, niko awe sana. Ni kama Precious alifotaka bila alifika level 30. Yeah. Aki Springfield ni hapa kwenye wanakulanga maumbwa. JB ni kome. Niko karibu na Springfield kwenye Donald Trump wanakula maumbwa. Lakini JB, JB hivyo vile unatusi watu. JB merela hizo Precious uongea kama nani? Kama Atoti. Aya, Atoti Zungri.
Ai, hapo umemwekelea wewe. Hapo umemwekelea. Na Precious anajua Toti Sungri. Precious mimi ningekwambia Toti Sungri ndio umsikie. Mimi sikuwa hivyo Precious. Siku moja nikaona live, nikaona ni kama Pesha kwa live. Mimi nikajiingiza huko nikifikiria Pesha kwa live. Ilikuwa usiku nilikuwa ukajikuta kwa Toti. We nikaingia hapo. Nikapata huyo msichana anajita Toti Sungri akiongea. Anakuanga na fujo zake. Nikasema what? Mpaka Pesha akasema huyu ni Dana. Huyu ni Dana Rose. Ameingia hapo kwani. Huyu ni Dana Rose. Wacha Toti aanze kusiji kuongelelea watoto wake. Aanze kuongea juu ya watoto wake wako na vile sijui no, but let me tell you, Toti anaishi maisha mzuri, ni venye tu ni fietu. Wacha nikwambie Toti yako sawa. Toti anaweza kuja hapa kutumia universe 5. Nimekwambia aliongea mpaka nikasikia ni kama masikio yangu inataka kukatika. Anakuanga hivyo, ni fietu. Akasema nani amesema naongea kama Toti? Si hapa hivi umeambiwa hivyo, alafu unanyamaza. Precious nijikute. Hapana, nani amesema? Hebu rusha mawe, niko hapa, niko backup. Rusha mawe. Wee Pandora, that's so nice. Eh, she really talked. Unajua ile kuongea non-stop, hiyo ndio ilinishtua. That is all. But no, she talks a lot of shit. Wacha nikuambie. Na akitoa wig yake, ni mtu kwa comment section. Akitoa wig yake kwa comment section. Wee, nani JB, waambie venye Toti mpaka ashaitupanulia katuonyesha kuma. Kwa live hivi alafu anawekanga zile kucha zile stilettos, unajua zile stilettos. Anawekanga stiletto nails alafu zimekuwa like bedazzled, ziko na all sorts of jewelry. She's very high end by the way. Ni mtu yani aking'ara hivi, anakani kama amebakisha kuingia kwa runway, ni kama Naomi Campbell. Alafu Naomi Campbell akunywe changaa. Alafu mwanzani na yeye vita kwa TikTok. Na kwambia anachomanga in all sorts of ways, but she's bougie as hell. Oh no. I like and that. And she has a lot of money. Mhm. Asha izikia mtu dadake. Ni dadake ama ni babake? Umsonga lilusi. Yeah. Somebody matanga. Like she's like, and then she's very generous but ni fietu. She has a very rich husband, but ni mtu bloody fucking. Magda, can I ask some? Anakaa poa sana. Magda, can I ask a question? What is fietu? Fietu is like mtu ajielewi, chizi. Crazy. Crazy, yeah, it's just a crazy person. And then fietu can be good, fietu can be bad. Unaweza itwa fietu, alafu kwetu ni ile yani unaweza kama hapo ufietukie watu like just go crazy on people like sele unachambwa. Na unaweza kuwa fietu tu like kama unaona watu kama Curie is very smart, articulated and whatever, but ako na fietu characteristics. Sasa yeye na kina Hamjud uwekango kwa ligi ya kina mafietu na kina like there's a lot of people wanaekanga hiyo class. Alafu kuna siku utasikia hata mimi niekwe huko niambie Magda pia ni fietu. So it is just how you take it. Fietu ni kama ni mtu mwenye fietu, my dear. Hata mimi. Unajua kwa nini nimeuliza? Sasa ile ajibu kutusi anakuitanga fietu. Wezi fit kwa hiyo category, Magda. Wewe sasa unasema nini na mimi? Mali Safi alini appoint wakiwa na Geoffrey kama mkubwa wa mafietu Amerika. JB unikome. Mimi kama mkubwa wa mafietu nimesema mafietu, kuna mafietu hawajafika sana. Mafietu Amerika ni Okaro. Hiyo ndio alipewa hiyo. Sasa unaona, alafu na yeye huyo ni fietu wako na pesa mingi kuniliko, so there is level. Okay. Ni vile sijapata answer lakini saa tu. No, I'm just saying fietu is just a crazy person. Kwa ligi ya mafietu ningekwambia, si unajua mimi sijuagi kuvunyi ni kweli. Hata wewe pia hata si mimi naambiwa ni fietu, naambiwa ni fietu ndio sababu nataka kujua fietu what the meaning exactly. Niambia Magda unakuanga fietu. Precious wewe si fietu. Hapana, na wewe si fietu. Wacha nikwambie fietu ni nani. Mimi nimeambiwa ni fietu, mimi ni fietu tunalewa. Curie ni fietu. Huyu nani, huyu mwenye, huyu Dr. Judy, ule alipeaga Lion, ni fietu. Thank you. Ule Dr. Judy, mnamjua? Nilikuwa namtolerate sana.
Thank you, Kylie. Nakumbuka ukimtola rate. Eh, hey, namjua yule doctor. Eh, hey, I know and I love her too. And she's a doctor. Thank you, Kylie. Ule wa America, I know her, Dr. Judy. Ile story yake alituambiaga ya mtu. Kylie, thank you. Thank you, madam. Yani ni kama hakuwa ipata enough counseling or something. Magda, nimeambiwa mimi sifri lakini mimi ni mlevi, sijui mlevi ni gani, Jesus. No, hata mimi nakuanga mlevi. Sasa ukikuwa mlevi mlevi ovyo ovyo, saa zingine utaitwa fietu. Unajua kuna venye pia mimi na wewe tunaweza kunywa tulewe tuanze kuleta ufietu fietu. Kuna venye tunaitangwa mafietu. Bata tujafikisha ufietu ile ya Dr. Judy. Na Dr. Judy is a nice person, I love her. But sasa hiyo itwa fietu na mimi naitwa fietu na yeye ni fietu pia, yeye analewanga anakuwa kaa sisi. Sasa tujikubali sisi mafietu, my friend, it ain't that bad. Kabisa sijakukutai. Mafietu ai. Lakini wacha mta mimi ulewa. No, ni ukweli, lakini unajua JB wewe unalewanga sijui na wine, sijui na champagne. My friend, mimi kunywa Hennessy. Na sasa ile sikunywa Hennessy, ni kunywa tequila. Nikikunywa tequila nitafietuka hapa hivi, my friend. Ebu acha ni answer huyu Mary. Mary, mimi ni ulevi lakini sijui. You don't have to answer them. Sasa hapo ndo unaanza kuvua fietu. Fietu ni mimi mafietu. Fietu ni vitu vyake. Aya, nimeanza. Ukiingia mahali kuna topic, you changia to that topic na u make sense wewe si fietu. Thank you, Kylie. Hapo umeisema vizuri JB, I agree with that. Ukikuja na usiku umechanganyikiwa sana. Ukichanganyikiwa wewe ni fietu. Yes, sisi ni walevi. Uko umelewa sana, uchanganyikiwa wewe ni fietu. Haki ni ukweli JB. Thank you. Na inaweza kuwa nimelewa. Thank you, Kylie. Oh my God. Ayo, ni kama mtu anasikia ni kama mwana. Sasa zile kukaa. Unaishiwa na nguvu ya kufanya anything. Hiyo ndio na feel sasa hivi. Sisi kuongea, nguvu inaisha sana. My gift. You deserve it, JB. Thank you, Sierra. Thank you. Lakini kwa nini sijai kuona? Mbona umefinya level? Mimi niko shy. Pandora nikome. Pandora uko na bahati hata saa hii hata si wao out talk. J-Mac, mkumbuke kuna fetu na fetu Pro Max. Guy, kona try. Sasa fetu Pro Max ni kama, I'm Judy. I'm Judy ni mtu wangu. Maze mbora mnikome I'm Judy. Atofi, Politamam. Mama Fendi. Polita yake imezidi. Mama Fendi ni mlevi. Habiba ni mlevi. Wacha nikuambie, mtu yote ni fietu juu ya ulevi, si fietu mbaya. Fietu wale wabaya ni wale wenye wewe ni fietu hata ukiwa sober. Yeah, that's true. Lakini yeye ni safe. Audrey si fietu, Audrey ni cheesy fresh. Nao kuna pia hiyo cheesy fresh. Audrey na Masha ni machizi. Au wamepita kiwango, wamepita speedometer. Lakini ile siku Diana. This one clever guy, guys. Acheni mchezo. Nani huyo? Kuna mtu amesema mali safi ni yetu aje. Ah, lakini mali safi, okay, mali safi siwezi mfanya fietu. Mali safi. Mali safi acha tu nikwambie JB, mali safi ni falastuka. Mali safi ni falastuka, ni wale wasee walikuwa mafala alafu akachapwa na kado kidogo na kafem kidogo akastuka akakuwa falastuka. Diana amekimia, amelala, ananyonga. Guy, ananyonga juu ya mti. Universal vibe. Actually ni ukweli, like watu intellectual wanaezalewa wakwe watu bloody fucking. So unakuta mtu like on a regular day ukimpata like normally atakuwa mtu intellectual. Alafu akunywe pombe kidogo akwe mtu ajielewi. Sasa hiyo ndio inakufanya fietu. Unaona?
So we si fala, like umechanuka na you're very knowledgeable, but ukipewa pombe kidogo, like you're all over the place. Ueleweki. Hajawahi kuja kwa kamera lakini ni fietu. Alikuwa kwa kampi ya nyaka akakuja akafuata rofu. Nani huyo? Alikuwa anaitwa Bratz Doll. Ule ni fietu. Bratz Doll. Ah, oh yeah. Wewe ni fietu wa pombe. Akina ni mtu wangu. Do you know what dem birthday yangu alinitumia $200? Wow, that's amazing. Yeah, wallahi, Bratz Doll alinitumia $200 kwa PayPal on my birthday. Wow. Magda, when is your birthday, by the way? It was in May, it passed. But oh, like, she sent me $200. Like, a few weeks before my birthday, tuliguaruzana naye kwa Sialo, and she felt so bad. Akaniambia, Magda, give me your cash up. Alinitumia $200 clean. I was so happy. Really? Yes, he did. Oh, no, for real. Bratz Doll alinitumia $200. Magda. Mm? Na Latoya. Okay, Latoya. No, okay, Latoya. Latoya pia ako na ufietu wake. Latoya ni fietu wa bangi. Latoya uvuta bangi anachanganyikiwa. Mpaka na kunywangi JB ati sijakunywa niko like my friend confusion nyingine kai ataka ujakunywa sema tu umelewa because my friend we can't even justify. Wezi justify bullshit ya Latoya na ude mata kunywangi pombe ni alafu anaharibia watu wa kuvuta bangi jina. So tunamshikanishanga na noma ya pombe. Tusema ngude bu kunywanga chini ya maji lakini uvuta bangi mingi. Yeah, that's the only way you can justify that Latoya's shit. A lot of weed. She smokes a lot of weed. Truly she does. Maybe Latoya. But ni fietu fietu yode. Latoya yode tunaweza mfananisha na nani? Mm. Na yule demu alikuwa ameolewa na pilot. Oh, okay. Anaitwa nani? Mgani huyo? Nani Cindy. Cindy yule ni uchizi. Yule ni mabangi pia. Wa Italy. Lakini mnaharibia watu wa bangi. Wacheni niwaambie nyinyi watu wa mvutangi bangi msijaribu kuto analyze sisi watu wa bangi. Tafadhali JB na Bella, keep your professional input to yourself. Uje JB asituambie kitu yote kuhusu watu wa bangi ati hao watu wa bangi. No JB no. Huku no. Kwetu ni legal. Weed is not bad, you know. I do it too. Mhm. Mm. Kuna siku. Wow. Oh, thank you Judina. Umeona wanatuchongwa si watu wa bangi. Komeni bangi. Lady Justin. Mbona magifta wangu wa bangi wamejitokeza? JB please, hata kama ni kwako usulete. Nasikia Lady Justin walipeleka na mbio na bwanake paka wabiachana. Nakumbuka Lady Justice. Ule mwenye alikuwa mukonde waze TikTok alikuwa mabangi. Yule ndiye demu mwenye ako na do lakini sionangi ni kama ako happy. Ile genuinely happy. No, kuna watu wako amejenga hoteli. Kenya najua anafanya mpaka alijaribu kufika Kenya in style kama celebrity. Na ikagonga mwamba. Amejaribu vitu mingi. Nasikia wamepeleka na mpaka kuchomwa huyo bwanake. Na do you know nilijua ngole the justice kabla niwe pia nyako. Huyo demu ndio angejipeleka kama nyako angekuwa mali nyako yuko huyo demu. Ama ni mama, I don't know. She's old. Huyo anaweza, alikuwa chizi chizi, lakini hizi ndo vitu waribianga watu wa bangi jina. Sirena away from the hospital. Mimi naona ni kama nini bangi ndio. Lakini sikupenda venye the husband, the kids were standing against the mom. Na si kuna tema alikuwa na mimba? Alizaa na amezaa tena basi. Sasa huyu mwanamke nilimjuanga way before apate mimba, akapata mimba. Akakuwa na mtabangi, sijui akiwa na mimba. Ngoja, Magda, unakumbuka kichwa polisi na mzee wake? Yeah, alikuwa na drama. Sasa yule mtoto ndo alikuwa ametoka kuzaliwa ni mdogo. Imagine alishika mimba nyingine na akazaa. Bwanake anampenda. Sasa hapo kuna watoto watano. Oh my God. Sina kuambia mimi. You're lying. Thank you. Mpaka nimenyongo. Kaila. Jamani. Kuna mmoja wa nini mwenye alinini alisaidiaga nani? Judina ule mwenye alikuwa anasaidia Masha ile time. Ile time Masha akiwa kwa hotel na madamu. Mnakumbuka? Inaweza kuwa Judina ni best yangu wa Facebook for a long time. Mapendi kuna sema Jaya 3 amezaa tena wawili. Ya nani sitoke.
ni yeye. Official team. Ni yeye. Nani ameza tena wawili after wale watatu ako tena na wao. Sasa ni kwambie huyu Judina kuna siku ati pia shemfaja akaifia yetu tukiwa opposition. Na alikuwa anapendanga ati alafu akakuja wakakosana. But mifi yetu mwenza, mifi yetu mwenzangu. Judina si mafi yetu, we gotta stick together, girl. Where is Diana? Endelea, endelea lakini nani, Bella. Go on. Nilikuwa na mwambia official. Hakuna watoto wanne, sio watano. Ni wanne labda aki. Kwa sababu ile Bella amemwongezea kamoja akakutafuta viatu chini ya kitanda. Kwa sababu gani? Ngoja Bella, ngoja Bella. Ile time akitoroka kutoka hospitali, unakumbuka alikuwa na wale twins alafu na katoto kengine. Kavlana, yes. Wote ni maboys, wote ni maboys. Alafu alikuja akaongeza mmoja, yes, wakakuwa one, another boy ame, I think either last year ama the other year ndio akaanza kufanya fanya projects Kenya. Sidhani tena amezaa mwingine. Ameza mwingine, mimi nakwambia na niko na uhakika. Aya, ametoa, kwani yeye amezaa tena? Haya, hapana. Mimi nakwambia. Ni four kids Bella nawe. Ako na wanne Bella nawe. Ako na wale twins alafu kale ka boy alafu tena alikuja akazaa mwingine. Boy. Wote ni maboy, kuna four boys. Wow. Kuna four boys. By the way, Diana alilala ama alikuwa? Boys, twins, no, twins, wote ni wawili, maboys. Wale wawili ni wasichana. Wakubwa, the twins. Wale wawili ni wasichana. Simuona mimi namjua vizuri. Ako Roma. Mungu ameshikana na boyfriend. The twins ni madem. Nakwambia alifanikiwa kuna challenge. Niko hapa guys. I'm still here. Diana nilikuwa na shindo na lalaji saa tatu. Na nimeendelea na kuongea na boyfriend kidogo nje. Ni two girls two boys. Alikuwa kinyonga mamkusikia. Mangu Diana apate mwili tukwe sisi ndo mapo. Nilikuwa na nyonga. Nilikuwa naongea na nini? Na mwanaume, one of the men. So alikuwa anakuja kunitaka. But one of the men, my god. Lazima ungetuambia one of them hata si wote. Ngojeni niwaambie kitu. Diana umalaya punguza man. Ile siku Diana alilewa. Mwambie apunguze kidogo. Haya, apunguze umalaya. Hii Diana umezidi. Ngojea Magda. Ile siku Diana alilewa. Vijicho vake ni vidogo akavitoa vote. Diana alilewa kanibo. Diana alilewa akakuwa mslow mslow. Diana kilewa inataka ngo naleta violence. Kaanza kuzungusha kulewa lewa zako hapa hivi sivyo gani? Mkome, mnikome. Hebu ona venye Kylie anafurahisha JB. Ona JB mpaka anaanza kusema. JB mpaka matiti zinasimama. JB karibu atoe nguo. JB ni nini? Ona JB mpaka anapoza. Imagine mpaka nimeuliza Kylie kama Bella nikome wewe Bella. JB punguza umalaya. Yaani magifts zimekufanya mpaka ukaanza kujipa. Imagine JB sijui. Unaona hizi vitu unafanya ndio nilijaribu. Unajua hizi vitu unafanya, I swear nilikuwa najifanya huko kwa bar tukingoja kutegwa na wanaume. Hakuna unafanya mpaka una stretch matako mpaka inakuwa ni kama muscle pull inashika matako yako ngo. Hakuna hata mtu anakuona. Na kuambia ngo. Yo. Me myself. Yo, mwaje hiyo ndo nilijua kweli kitu ya unini ukahaba si ati hivyo. Hii ukahaba peke yake. Si kila mtu it's not for everyone. Then umalaya ni ngumu. Alafu ujue kuna time nilijaribu nikapata customer, nikaenda na yeye na akaona vile niko mdogo na kumbe si kwa nimenyoa hata makwapa. Diana unakumbuka ukiniambia kuna siku atulipata ati msee akakukatia alafu ukalia mpaka kakuru. Aski, nililia. Unajua kitu ilikuwa mke, mimi sikujua how to behave. Nilikuwa na, unajua sasa nikipatana na mtu amenipeleka mahali naanza kulia because nalilia mamangu. Nasema mamangu angekuwa mzima, hii kitu singekuwa nafanya. Kwanza hata nikuulize wewe mwenye alinipata kama sijanyoa makwapa. Aliniambia, "How old are you?" Unajua mjaluo akikuuliza kitu, "How old are you?" Namwambia ati I'm 18 yani na ukigedana kwa mwembamba at one point kabla ole guy nilikuwa mwembamba. Hebu acha nitafute hiyo picha yangu niwaeke. This was before I got even before nizae. Wacha nioneshe picha yangu before nizae. Ngoja ni ile. Nani ameshuka kwa hiyo box? Ile umepose kwa balcony. Nani ameshuka hapo? Diana. Diana, you have suffered. Precious.
Nimeuliza kwa sababu kuna mtu mwenye ana request labda Precious amelala ni sini. Unajua saa zingine network inaangusha mtu. Sitaki ku replace mtu immediately. Akitaka kushuka nta nini tafutisha life lover. Life life lover tuambie unakuja kucheka queen sam. Guy. JB punguza. Punguza straightforward. Yeah. I get the guy. Yeah. I just came to say hi to you guys. Like, what's up? Hi, good. Hi, my people. JB, you go chonjo, ataki upuzi. Hey, JB. Hey, what do you want to do? My God. Kaila ako zile za kwa niko inti. Ako mboka. Yesi mboka. Nimekuja tu kuwasalimia. Ah, ah. Umesalimiwa na Manigan, yes, my friend. For that matter. Utapumulia wapi? Utapumulia hapo in Nyanchua or whatever they call it. JV. Famous. Thank you. At least umeni up today. Na kwa ni ukaili ana gift akiwa na leo. Yaani mimi nimpisi bomba, mwanamke bomba. Leo ndio nauliza huyu ni nani amesema leo. Oh, nimeficha leo. Ana gift bila hata ku level up. We, hiyo leo. Leo yangu. Yesu ni baba. Hapa TikTok, but I'm not even putting it out. Nimeficha level yangu kidogo. Yeah. Ah, ameficha. Hey, ukaili, thank you. JB amepata new gift. Hebu barikiwa JB. Mungu leo si umeoshwa. Lakini JB unakuanga poa sele yenye hata unaongea like let me tell you JB maoni yangu honestly. Mimi I feel when hauko specifically on one person unaweza ongea genuinely about everybody. Yes. But ukiongelelea mtu just because ako on one side unaweza ongelelea Diana, uongelele Magda, uongelele huyu bila ile hate. Ongelelea watu in general. Yeah, watu wakianalyze, wanalyze bila kukuwa na side, you no, know. No, JB akwangi na head like people, people need people know that are bland. JB, this is what I, this is who I am. I try to be as neutral as possible. As in, especially when you're talking about someone when you're public, if you take sides, people will, unajua, siezi kuja niongele, nionge about Diana's maybe character. When Diana ni mtu public, kila mtu wako hapo na anaona who she is. Hiyo ni mfano. Alafu pia, awezi kama uongelele Diana na ufala zake, alafu ukose kuongelelea mtu kama Nyako na ufala zake. Lazima uwafananishe wote wawili the same. Na ufala nyono na kwa Nyako ukiona kwa Diana pia maybe unaweza call out. You know, you have to be neutral. Wacha ni kuambia sezile JP anacharaza Nyako. Inakuanga lemo hili. Nilipea na opinion hapa juu ya Nyako, watu wakaniambia naenda Google. Au, mimi niende kuweka akili yangu kwa freezer. Ati mimi yeah, kuna time hata kama upendi Nyako, JP tunasemanga, even a broken clock is right twice a day. Hata kama Nyako anaweza kuwa na faults zake, kuna siku unaweza ona pia, okay hapa hivi, pia Nyako akucheza ufala. You understand? Yeah. Yeah, like it's okay ku analyze mtu, alafu pia akifanya vizuri unaweza sema hapa hivi naweza mpea maua hata kama ni points, hata kama sitamuongelea vibaya sana. Unaweza tu pia sema kitu na ukweli, you know, yeah, without the hate. Yes, yes. Mm-hmm. Because kuna mahali you hate someone so much that hata mahali penye anasema ukweli, the fact that unamchukia sana inafanya hata usione ukweli yenye anasema. Mimi Nyako, honestly, hata ukiniuliza, sijui kama nishaiona anything good kwake. Aki, hata ukiniuliza tu. Kuna maybe ako na uzuri wake, thank you Kaili. Ako na uzuri wake, lakini mimi au yonangi. Yonangi. Do you know, like, mimi, like for real, honestly, sichukiangi Nyako, but there's things she does I dislike. Niko na because mimi, I feel like hate, Nyako, lazima uchukia mtu sana. Nani uyo? Ni Kaili. Nani anapenda Nyako kichini chini? Nafikiria JB hupenda Nyako kichini chini. Ala. Tulianza. Kwani wewe atuonangi live the same ama nini? Unakuanga TikTok gani wewe? Kaili.
kuna dema anaitwa Santorini Queen, kama mnamjua, she's a very peaceful. Namjua wa Facebook, yep. Thank you so much. Thank you Kaili. She's a very very peaceful person. So the daughter was back at home. Wakati nyakana kuja Facebook Globe, alifikiria watu wote wako Kenya. So yeye ndiye ako Ulaya, yako anajua watu wengi wako Ulaya kwa hiyo. Nani Santorini Queen? Nyako, hiyo group ya. Okay. Akaanza kuattack mtoto wa Santorini Queen akisema Santorini akimwambia umeacha mtoto home. Unasikia? Nifikisheni wanko please. Nani? Kwani uko Mboka tena? Si kwanza ni umekuja kutusalimia? Na wasalimu five buddy. Ukiwa Mboka kufikishwa utafikishwa kwa kupenda kwetu. No, like nifikisheni. Yaani umenyamazisha JB kukutwambia wewe my friend tuko chai. Huku kubarikiwa ni kubarikiwa koma. Kuna mtu ameomba tumetoka hapa tuko Mboka. Hatukufikishi saa tumejama tatu kufikishi. Inakam ikikam kama ikama ikam. So tukiwasianam is like my sister. Mi Sianam simwonangi ka friend by the way. People who know me with Sianam. Hata nikiwapa Facebook walikuwa nasemaje? Judina. Thank you. Judina, thank you. Nasema, tulikosananga kina Mwakio walikuwa nasema tulikosananga na Sianam. Mimi tulipiana space hapa juu, mimi nilichoose the loud. Ulikuja violence na sisi hatunge kusupport fully the beginning. Naye akachoose peace. Mm-hmm. That is what we're doing. Tunamjua si tunamuelewa, we accept her the way she is. So, nilikuwa nawaambia juu ya Nyako venye aliningililiaga. Nani, Kylie, that is for you. Nyako aliattack familia yangu akiwa wakwanza. Yani mimi hata nijui. Just for telling how to stop abusing Santorini Queen. She came hard. Na juzo clips ija izi cheza. Alisema watoto wangu ni sura mbaya. Niko na watoto usi sura mbaya kuliko mkundu wake. Sijawahi sahau hiyo statement. Mimi anyone who comes at my babies, my mom, or my sons, huu unakuwaga enemy. Yani kwa hiyo order, my baby's mom, spouse, unakuwaga enemy. Thank you, Judina. Good night. Oh, Bella. So, by them kwa Italy nyi wote wawili. Tulianziaga hapo. Yeah. There is no way. Mimi mnaweza niambia sijui roho yangu kwake. Juzi si ameniambia nimezaa mazuzu. Unprovoked. Nani alikuambia? Kama Bella. Unajua mimi na Jeba tushatukanana lakini hatukuwahi kuhusiana wazazi ama watoto. Hata mimi nishaicharazana na Jeba na Jane tukania wazazi ama watoto. Alisema mimi nimezaa mazuzu. Nani alisema? Niko mpaka na clip yenye iko pale kwa Ankush. Anasema mimi aliita JB. Aliwaita Tahira, sijui Tahira hiyo Kiswahili hiyo. Tahira. Tahira. Aliwaita hivyo. Sasa Tahira ni nini jumi sijui Kiswahili? Tahira ni aliwaita hiyo jina. Tahira. Ni nani alisema ni nini Tahira? Tahira ni wale watoto wa kutoa mate. Yes, yes. Ah, mimi nafikiria hata ni mtu mwingine anajua Kiswahili, mimi hata amenishinda. Mkufi, mkufi, hiyo nayo yuko kwa Ankush. Ameuka pale. Mimi hata nimefikiria ni mtu mwingine, kumbe unaongelea hiyo cheese. Tunaongelea cheese. Back ni noma. Eh, huyu president akiongea mara moja. Guys, there is no way naweza sikia vibaya. Nyako ameniita vitu kama mkufi. For my kids they are very innocent, but for me, Nyako ananiita mkufi. Na mimi the only medication najua ni Panadol. Nikiumwa na kichwa juu ya pombe. Yeye mwenyewe ako sijui mara afanye kichwa juu ya goita, mara afanye sijui nini. It won't get to me. Haiwezi nifikia because I know I'm okay. You know, vitu kama hizo zinini, but once umetacha watoto wangu, na yake bifu yangu na yeye ilianziaga Facebook. Nyako ni mtu angeona hata tumeenda tu dinner hivi. Kesho yake inakuwa hiyo ndio topic ya kesho yake kufungua live. Na mimi hata kutoka Facebook singeza much. That is why whoever leo nimemute watu wawili. Mtu ana type sijui Nyako nini na mute.
na mute. Start. Guy, by the way, si anam nilikuwa ni reply hiyo comment yako, oh okay, nieke kustuka, lakini sikuwa nieke confetti. But tukizidi. Staki. Staki, mi kwanza ilifika gamali mpaka naona ni kama hii kumnini kumuongelelea ungele. Lakini wacha ni kuambia JB, kama hiyo ndo ilikuwa na ukafungua uka live for all those months na ukarusha mawe, I think by now uko sawa because JB umerusha mawe. Mpaka kuna time nilikuwa nasema my god, kwani nyako alifanyanga nini JB na pesa? Because nakwambia ile kumcharaza mmemcharaza JB. The kuweka mawaya part was also very very good ama important because that was pure manipulation. Kuweka mawaya kwa mapua. Mshaiona? I know. Hata unajua mimi hata listen, sikuwa ionanga. Hiyo unajua mimi nilikuwa nawafuatanga nyinyi because wenye tulitoka nga Facebook tukakuja huku nilikuwa na watch sana kuliko venye nilikuwa na watch. So hiyo time ulianzanga kuweka waya way in the beginning, ulikuwa bado hujakaa TikTok that long. Eh, ukaweka nga mawaya nikashindwa ni nini JB anafanya. Then nikakuja kuonanga kwa FYP, wewe umeweka waya and then mtu ame attach duet yako na yanyako akiwa na ile breathing tubes or whatever. Ndio nikashikanisha. Alafu kuna siku ya fast ukiwa bado mimi nilikuanga nimechangia Lady J, alafu tulikuanga kwa live yako mimi wewe na Sianam. In the beginning, yani ukiwa mniuku ile time wena peshi mulikuanga na microphone, unakumbuka? JB akikuchambo naweza lia. No, but mimi, okay, mimi JB ajai ni chamba nikasikia kulia cause kuna time JB akinichamba mimi sikuwa namsikiza. But niko na shindangwa nini JB ananivamia sana. Unajua mimi niko na feeling hii. Badala JB a concentrate sana na mimi, ange concentrate na hao watu wengine wenye alikuwa na shida nao. Kama anapigana na nyako, ukuje hapa utetee nyako. Ataachana na nyako akuanzie wewe. Niko like mimi nilikuwa tu nasema, unaingia unasema, mimi nilikuwa tu nasema JB yani hapa hivi ukufanya vizuri. JB atakukanyanga. Lakini hata nyinyi wengine wenu shida kupumua. Magda, shida ilikuwa wengine wenu. Mulikuwa tu mnaona nyako kama this innocent person mwenye anachokuwa. No, but not knowing that we fight ilianza mali ilianza. No, but and what you don't understand too, Kemi, is that yes, mlikuja mkafikia mahali. No. Nyinyi mlifikia mahali mali kina JB kama watu wengine. Sasa wewe basi mimi najua JB ungejua mali fight kujua kutoka Facebook. No, but mimi knew JB in Facebook, but the thing with JB na Pesh walikuwa nafanya overkill. JB ni ule unarusha snowballs zinamuudhi. Anakuja na machine guns, anakupepeta. Unaona ile umeita ma snowball, ukamrushia makokoto, ukamgonga gonga kwa hiyo kipara yake. Maybe ukamchapa ngoto. Ngoja anakuja na mapepeta na mabazuka. Wow. Ndio ile picha yako ya nini ya balcony. Imagine uni Diana. Keti Diana. Yeah, Diana kumba alikuwa mdogo. Everybody at one point alikuwa mdogo. No. Like hii mwili hapa na kuna watu wanono wenye wana growing wakiwa kapumpu. Lakini naize mimi. I was very small by then. Nilikuwa mdogo. Diana, anti yangu alikuwa mslim zaidi ya wewe na sasa yako mnono. Hata mtazi samani yeye. Hata I think hata hapa hii screenshot. Tony Bostan achukue hii screenshot. How old was I? This hii ndio time nilikuwa nakwambia tulikuwa tunaenda kutega my dear. Mlikuwa natoka wapi Diana? Ulikuwa unaenda kutega. Diana unajua nini? Unaenda umeenda kutega. Umeenda kutega mayai zake. Hata unafaa kunyoa makwapa. Sina kwambia huyo mwanamume aliniuliza, "Hey, ulikuwa unaenda kutega na hiyo?" Miako. Bi, dakili yote ananiuliza mbona sijanyoa makwapa? Imagine akinatumana hata alienda kuninunulia nini za kunyoa makwapa akaachana na mimi, hata hakuna kitu alinifanyia. Akaniambia you are my daughter's age mate. Imagine. Hata makwapa mbili kunyoa makwapa alafu urudi. Time kweli si tulikuwa tunateseka. Wewe unangoja hii mateso yote, angalia vile makucha zangu nilizipaka. Hey. Yeah.
nilikuwa nimepaka bairu ama naona nini? Nilikuwa nimepaka makucha, nilikuwa ni nini? Mm? Nilikuwa nimepaka tu makucha. Ile cutex ya blue ya kutoa na nini? Ilikuwa ile cutex ya nini? Cutex ya ka, ilikuwa whitish, ilikuwa shiny white something. Almost lakini ulikuwa ume, lakini ulikuwa umejikwatua. So beautiful. Mm. Ume match t-shirt na slippers. Wewe usicheze. Na ukumbuke hizi slippers, ebu zoom hizo slippers usinicheze. Hizo slippers zilikuwa zile slippers zilikuja bata. Hey. Ile bata, ile bata. Yaani bi ulienda out na slippers. Wewe wacha nikwambie, hapana, hapa nilikuwa sasa nimejiunda na ngoja kuenda. But hizi slippers tulikuwa tunatembea nayo. Kwani? Of course. Tulikuwa tunatembea na, na slippers. Kwani? Yes, hey, Lord. Okay, Diana, jameni. Wewe. Thank you so much. Diana Rose. Unashanga Diana na slippers za bata. Kuna wa, kuna wanawake huko wanatembea paka na yebu. Na Diana, hapa nikuulize hii nywele. Diana, hii nywele ulikuwa ume, ume, umeweka pam ama ulikuwa umenyorosha na ile mabati? No, ni Sangita. Ni braids za Sangita. Hizi ni braids za Sangita. Hizi ni braids za Sangita. Sangita na zile vile hizo vitu kubomoa zilikuanga na kazi jamii. Hii ilikuwa Sangita my friend. Sijui, acha nitafute picha nyingine. Nimekuambia venye zitangu alikuwa anajisikia kishuka Sangita. My God. Hii ilikuwa Sangita. Na Sangita ilikuwa inashukwa ndogo ndogo, unakaribu kuemeshika Sangita. Sangita ilikuwa inashuka Sangita. Hii ilikuwa Sangita. This was the only way to nini? Ku survive, because ukishuka Sangita unakaa nayo 3 months. Na zilikuwa zilikuwa neat na zilikuwa zinakaa ndio twist za leo. Na repair pia Sangita ni za millennials. Hizo ni za zile enzi. Nakwambia Sangita. Mimi hata nimefikiria nikajua ni Sangita. Sangita ni brave flani zilikuwa za waindi. Sangita umechorwa umechorwa mtu kama wale wale mamungu wa Kihindi, you know the Indian gods. Ako hapo amepiga pose ile ya yoga hivi, amemeditate yake yote. Sangita ilikuwa like 300 moja. It was expensive. Mm-hmm. Yeah, oh, well. Sangita used to love Sangita. JB. Yep. Nikulize, yule mwanamke Diana. Mgani? Yule alipunguza mwili anaitwa nani? Alikuwa best yako. Oh. Yule alipelekwa jela na mamaki. Huyu ni nani? Yule. Hadi jembe umesahau marafiki wako wa Facebook. Alienda wapi? Mumesikia kwa kwanza tumalizane na kenye nani Bella ameuliza. Freddy, Freddy. Ah, Freddy, yes. Watoto wamehamia TikTok isipokuwa Freddy. Freddy, acheni niwaambie guy, watu wa Facebook ndio wanaweza kumbuka hiyo story. Freddy alifanyanga tukafikiria ni mtu wako na do. Mara sisi anaenda na business, Gracie mambo, mambo bu. Mara anaenda anga sijui ni India. Freddy siku moja tupange basi tupatane. Kuja Rongai. Hai. Freddy aniambia ni muende Railways. Ati leo gari iko kwa garage. Ala. Wako kwa German. Kwanza na gari. No, Rongai Railways, Kenya, Nairobi, my friend. Tulikuwa tuna meet na yeye. Mara ya kwanza hii yenye mnasemanga Freddy alinitomba. Aki ya Mungu. Peleka Bella na Rieng alikuwa anafikiria ni Railways ya majuu. Ah, okay, no. Mara gari iko kwa garage. Hiyo unajua utafikiria maybe ni ile tu hiyo hizo vitu happen. Sawa. Nikampick tukaenda mpaka Runga. Mimi nimeenda nimechukua. Unajua nilikuwa namuona kama mtu important. Bila alikuwa anajipresent. Nimeenda kwa Wine and Spirit ya best yangu. Best yangu akamnoki. Kwanza akapata na dem mwingine best yangu hapa akamnoki. Ako na mado. Alikuwa anaendesha. Alikuwa na Prado, bwanake alikuwa kwa Sudan. Prado na Subaru. Mama Prado. Freddy, asha mnoki Freddy. Freddy unajua ni mrefu yule mwanaume mkiwa na yeye. Mi ni mtall. But ni ile hata nikivaa 6 inch bado ni mrefu kwangu, alafu akona kibodi body. Mwanaume akona mwili poa.
mimi huyo Kai ilikuwa ni alikuwa ameanguka how now guy guys to tap tap tumekuwa wengi lakini haki ya tap tusaidie kutap tap DB guys tap tap please hebu fungisha story kidogo watu wa tap hebu tapini guys guys tap tap to 100 let's power tap guys ni power tap Magda, Magda ni wewe unatap hivyo na kusikia kwa screen. Na, mimi nikiwa guest sitapingi. Nikiwa downmute. Mwingine hapa alianguka tena. Jumiu shinanga nime unmute siwezi tap nitasikika hapo. Hebu tap tap. Tap just 100. Kasana, please tap tap. Please. Kwani Pandora amelemewa kenda kulala. Pandora urudi hapa. Hai. Yo, Freddy. Bila anakuliza kama Freddy yako single. Red label, nini. Thank you, Kylie. Thank you, Sirat. Red, oh, thank you. Thank you. Guys, up to 100, please. Thank you so much. So, thank you so much for the handouts. Kylie. So, nikachukua drinks hapo. Unakunywa nini na muuliza kaniambia nakunywa inaitwa Johnny Walker. Nikachukua Johnny Walker Jack Daniel na chukua drinks za adabu nikifikiria nalipa. Nikeka kwa gari tukaenda kwa nyumba. Huyo beste yangu wa Prada akawa amemnoki ni mkamba ameolewa na mkisi. Pesa akona pesa kama pesa. Thank you Kaili. Tukaenda home tukakula basi tunaenda out. Si tunafika time ya kulipa. Hiyo kitu hata ilianikuaga. Mtu alichukua siku nikilipa. Tukakunywa mtu anakunywa kenye anafikiria. Hey, nikifikiria Fredia ataenda kunipa zile drinks za Wine and Spirit. Ile ilikuwa ni yangu. Nzii. Wow. Lazima tu gifter. Oh no. Hey. Oh my god. No, you don't have to. Thank you. No, you like we like I feel like I have to. Kylie, we know you don't want the coins, but the gifting to some people is like unaonezi mahanda tunatuma. Yes. Mm-hmm, it's the way you feel. Inatoka kwa roho, unatufurahisha, tunakupea pia wewe. Oh my god, thank you, thank you. Yeah. So ready to send out. Tukakunywa bili ikakuja. Mi napewa nini receipt. Kupea Fredia kaniambia nimeshinda nikipigia best yangu aniweke do kadi yangu imekataa. Yaani hapo ndio nilijua Fredia alikuwa mtu useless. Nilichukua kadi yangu nikaswipe haya. Basi nafikiri hata itakaba ende kwake. Na sasa hii amenuki tena best yangu mwingine hapo. Nikafikiria analipa cab. Hana nashindwa anaenda wapi? Unajua nilienda alienda kwa mimi akalala atinionyeshe nini hotel mali nitalala. Nimempeleka Mbuga Santi. Nimempeleka nikamwacha pale ngoja. Yo. Thank you Bilha. Thank you. Bilha thank you and thank you. Nimempeleka nimemfikisha pale ngoja tuone huyu akiwa size 8. Oh, thank you. Thank you so much. Thank you Kylie. Nawaambia leo my friend is blessed. Eh? Unaona ama muoni? Asante. Hawaoni? Hawaoni na. Unaona ama muoni? Uko blessed haki kabisa. Ongezeni bundle. Eh, tunakuona Diana yo. Unaonaje vile tunakaa Diana yo. Na hii kitenge, hii kitenge ilikakuwa fundi miezi mitatu ililipwa 3 months. Na kadoshere. Nakwambia. Sitaweza kadoshere.
ametuzoea. Hapa ni before I had a, before I got married. Just a few so small. Eh? Wacha nipigie yeah, boss tiny. This was before I got married. In fact, a few months after this so I got married. Yeah. A few months after this. I imagine hii yote na nilikuwa na matako. I need to look for nilikuwa na matako sana. Nilikuwa na matako kubwa. Matako zangu zilikuwa zimesimama ndii. Ndi. Ukiona ile matako imesimama ndii. Oh, thank you. Yeah. Nimekwamilia hapo kwa hizo ati mpaka liko na mamigu konde konde za wasapi ati kitenge ilishonwa 3 months kitenge ilimalizwa na fundi juu ya brokenness my dear kulipa fundi 3 months mpaka bibi ya fundi aliwava hii kitenge imagine nilienda kujua bibi ya driver Nakwambia, unajua niliona huyo bibi ya fundi amevaa hiyo nguo siku moja tu ameenda matanga mahali akinisikia uchungu. Lakini hakuna kitu. Alafu design ametuvalia blocks. Umevaa blocks. I could do. So amevaa blocks. Pati alienda na nguo yako kwa matanga. Na ujue hii nguo kushonesha. Siwezi sahau JB kushonesha hii nguo ilikuwa 190. Hii nguo kushonesha. Siwezi sahau JB kushonesha hii nguo ilikuwa 190. Hii nguo kushonesha. Kuna someone hapa na yeye. Nakwambia Diana 90 na hiyo 190 ndio nililipa for 3 months. Nimekwama kwa hizo viatu za Rudy. Boss fan guys. Eh? Uliwekwa kwa viatu zangu best yake hizo viatu ni baby doll baby so doll. Ujue hizi viatu JV ndio ati anavaa sasa 2024. Ah, hizi ni girl ni girl. Hizi ngolova ndio ati anavaa lakini ziko close right. Ile type close. Hii ni type ya ati sasa. Hizi viatu mwakio ndio huyo anavaa sasa. Mawe my god. This is a black. Ebu mtag boss kana kuja achukue hizi screenshot ndio atakuwa anaweka sasa. Akuwe na album. Kama wewe le, Zela hizi miguni za Wakikuyu. Yeah, si za Kikuyu. I had good legs. Boss kana inabidi update album. Ulale. Eh? Ati nini JB? So ujue JB this was a few months before nikaenda kukua bibi. We? Acha. Boska needs to update his album. Ushawahi kuwa married, unashangani nini mtu anakuguzia kila siku kwa kitanda usiku? Unashtuka because unashanga hii ndio marriage yani. Juu hakuna mtu alikufundisha. No yeah. One taught you. It is boring for you. Yeah, it was just scary. It was niolewe, of course sikuolewa nikiwa virgin. But nikiolewa nilikuwa nasema unajua ushajua utamu. Nilikuwa nasema I can't wait kuolewa nilale na ni tombwe kila siku. Guy, what can I do now? Mimi JB, do you know the most scary part? JB, the most scary part ya mimi kuolewa ilikuwa venye nilipata watoto. Like nilikuanga ule msee tu yani it was all about me. Sasa it had to be about someone else yes. Mwenye mimi napenda. My God, mimi I was not prepared to have a kid. Like na mtoto wangu I planned for my firstborn but JB it gonna fika mahali when I went to have my kid mamangu alikuwa anafanya full time job and my sister. Mimi nimezaa mtoto nimekaleka day or two hosi alafu nimeenda Nakumat my friend at 3 days after nimeza niko Nakumat shopping na kwambia niko kwa line mbavu zimeanza kuwaka moto mgongo inachomeka bwanangu akaniambia pigia sistangu nikapigia sistangu akaniambia unafanya nini Nakumat aliniambia tafuta mahali uketi nikaketi na kwambia mgongo ilikuwa inauma akaniambia mtu akizaa tokangi mimi I didn't know. I didn't have any help. Hapo ndio mara ya kwanza nikapatanga house girl. That's the only way nilipata help. Mi sikusaidiwa tena my mom, my sister. Like kila mtu alikuanga na maisha yake and a full time job. Yeah. It was so hard. Hakuna mtu alinipanga for motherhood. You know. Yeah, I think that's the toughest thing mimi nafikiria nilipitia when I got married. Like venye niliza like I did not have the help and the support. No, I think Magda, hizo ni vitu za Afrika kwa sababu mimi pia nikimzaa Mariam nimekalishwa almost 1 month nafanywa kila kitu paka choni
naekewa maji ya moto. Kulikuja mama for 2 weeks, ananiosha paka chini, anani massage na kunywa tu supu ya kuku wa kienyeji. Na mtoto Jasmine na Yolanda ndio kila kitu nimejifanyia mwenyewe, but I think baadaye ndio unapata hizo maumivu za mgongo. Yeah, but mimi yangu, I wish ningekuanga na huyo mtoto akuja niambie like, but mimi ilibidi nitafute house girl, na huyo house girl ndo alinifanya vitu because sistangu na mamangu aliniambia what the hell, saa hii ufai kuwa unafanya vitu because I used to do everything for myself. Naenda soko, nafanya shopping, nafanya hizi vitu. So venye nilizaa mtoto alafu nimerudi like ati nasikia niko poa, nimezaa ni kama mimi ni gangster mom. Nimeenda supermarket my friend, karibu ni pass out kwa line. Nashindo akimbora nasikia hivi. Nakwambia nasikia mbavu ziliwaka moto. Mgongo ikawaka moto, nimeshindwa kusimama kwa line. Eh, bwanangu ananiambia, hebu pigia sister yako muulize kama hizi ni vitu za kawaida. Na ananiuliza uko wapi? Ati niko Nakumat. Aliniambia my friend tafuta mahali uketi. Hapo ndo niliketi, nilikuwa nimelemewa, akaniambia for the next 6 weeks, wewe ni kukaa kwa kitanda ukunywe supu na ukalie karai ya maji moto. And that's what I did, but house girl wangu alikuwa anani help because mi sikukuwa na house girl, you know. I used to do everything for myself. Where? Abu mutini yu mwenye na ghost tag. Nimekumbuka hii si account niko na nini. Kwani Pandora? Moderator iko na ile account nyingine. Pandora amelala kazini. Pandora ameshaenda kungoroka. Pandora anakuanga rada. Nakwambia Pandora kuna tumeza kupigia simu JB. Aniambie, imagine nimepigia Pandora ati chai iko wapi? Aniambie Magda niko kazi. Sasa nashindwa kwa kazi wapi? Alafu ananijibu ati niko kazi kwa JB. Na jam. Nimeshamwambia. Yeye fanya kazi. Pandora uanga wax. Alafu mimi singiagi ukiblokiwa ni hivyo, unajua wanarudiga hapa wananiambia Dana na shiko. Mimi nimeambiwa hivyo, muongeza ule mama kaya wanasema ngani Diana. Ati Diana na Johnny excuses. Na imagine I don't block me for that easily. Sasa ni mimi nimeblock. Mimi I don't. Alafu mimi kama mimi ukiona nimemute, mimi umute watu wenye wanakuja kunitusi personal things. Na naweza mute one or two kwa live yako baadaye kwa ndio. Ati wewe for Bella's mama taifa. Bella ni mama taifa bila wewe kumvote. Bogwa. Hawajui. Bogwa mkuduze. Ana block you watu pale, hebu nitoe najua wewe. Wanakuja kunini? J-Bag, umeona mbugua hapo chini? Mbugua kwa hapa. Mbugua niliona amepost kaboy kake. Mbugua, you have a due son, to carry your legacy. Atakari legacy ya mbugua. Ati mbugua nakuangana nini? Daughter. Katutokake kampie ni kadota. Ni mgeni mwenye amezaliwa. Ule wanani anaitwa jule, ule mwenye alirepress Mwakio. Unamaanisha mbogwa huyu wa Ujerumani? Si ndio huyo amepost hapa chini ndo naambiwa na Bella. Kwa nini afile tunaongelea mbogwa mgani? Mbogwa Mwakio. How are you? You okay? No, he did. Huh? No, come on, please. What happened? Mm-hmm. Allah, ebu kemi tupe yo chai. Tupe chai ya mani. Kemi mute. Aki mumute tu. Wacha ni kuambie JB. Tukiwa club house chai yako yaze kumagika kama ujamitu, tunaikunywa. Wea, bana. Wao watoto wanaweza kukumambia vitu. Wacha ni kuambie. Kwenye vitu wa si mic off. No, we need to be. Najua kuna guest alikuja hapa. Kwa JB walikuwa wanaenda roji na bwana ya mtu akasema ati wamesahau kondom, alisahau kumute. Guy. Kwa live. Sasa ni aje arje mtumie Simba. Hebu nitumie Simba ugurumisha hao mahitazi wangu kina JB.
Aki JB amenipandisha. Bado RJ huyo JB hata anipendangi. Vizuri tulikuwa tumemaliza kutombana. Aki alisahau kumuta na wanaanza kupendangi. Nitumie kitu RJ ufilishe huyo JB anipendangi. Ushinda ngapa na nichamba. Sikia nakwanga kama ako sawa. Lakini usija wewe nikomeni RJ. RJ ni fietu mwenzangu. Mimi kama mkubwa wa mafietu nimekubali. Kwa nikiona comments zake places zingine ajaribu kunicharazia RJ. Sisi mafietu wote. Kuna hate nyingine yenye hata sijawahi kuona. Na usifanya nilete Beirut akutoe TikTok. My friend, calm down. Beirut, anitoe TikTok kabla baada tibu anaweza kutie Beirut sahii na utoke TikTok kabla forever. Kabla tibu ugonjwa wake akili. Wewe. Dana usijaribu kuingililia Beirut hapa. Beirut atanitoa TikTok. Mimi na mafiet wangu. Mimi Beirut na kina RJ tukutoe hii TikTok. Ai, RJ yako na chuki ingine sijawahi kuona. Aki RJ ananga chuki, dana umekelea RJ. Nilimpata kikoment baka hako hapo anafaya ni kama ati yako encourage. Chana eza kwa sababu kukupenda bila chuki, dana koma RJ. Ai, apana. Mimi yote RJ, usisikize dana. Tangu nione comments zake kwa Boskan. Ai, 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 niliona kwanza recording tu. Ulimona kwa Boskan? Yes, alikuwa huko. Baka alikuwa anaongea with a lot of spite. Yeah, hey, RJ ulikuwa unatoa kwa Boskan. Eh, hey, ai mimi watu kama hao hapana. X. Na wenye RJ ni mtu wangu, ni kwa mimi RJ. Chaibak na Magda. Nataka kuuliza swali. Sahi mkiambiwa mchangie Onesmus, mtamchangie? Wait, please. Who the hell is Onesmus? By the way, I asked about him. Who is this person you are talking about? Why during my interview you are passing around wewe Bella na huyo Onesmus? Huyo Onesmus ni nani huyo atujui? Gasi ya gani waleta hapa wewe watu waribia siku wewe nasikia kunyamba. Nasikia kuhara ni nyambe ni kunyambie wewe waniambia nini wewe? I am very upset. Tulia. Taga, taga, wewe unaniambia taga, taga. Hebu sikia udemu venye ametudharau JB. Ati kumchangia. Wewe hata kuleta the thought. Wacha nikwambie, umeona venye umuuliza na utaratibu. Umesikia, hebu niwaulize J-Back na Magda. Lazima angeuliza na ungwana because anajua ni kitu yenye haina ungwana. No, you know you're full of shit for asking that shit, Bella. Magda, usikwe mkali, wewe usiniulize Bella utachanga ngapi? Wewe utachanga ngapi Bella because ushuzi wako ulichangia couch kapelekwa raani huko. Sifanye kaongea Kiswahili cha pwani wewe mwanangu. Akiamu. Kama uko taga taga unaulizia taga taga hapa, kwani unasikia hapa ni city dump? Unasikia hapa ni Dandora, Dodora. Unafikiria hapa ni Dodora? Hapa sio Dodora dump site. Kauliza watu wa kuishi kwa Dodora. Hata sijui atasaidiwa na nani, maana yake amekorofisha kila mtu. Mpaka kakorofisha Sonu. Hebu kwanza umefanya vizuri kuleta hiyo subject. Jibaki. Back to you in the studio, my dear Jibaki. Ebu tuambie wewe maoni yako. Kile siku yenye Onesmus ka disrespecti Sonu kutetea Rochi na Ati na kaenda vibaya. Ebu niambie ukweli. Onesmus kama ali disrespect nani Sonu? Shauri yake. Ukusikia hiyo kitu Jibaki, come on girl. Like Sonu kwa nalala kwa nawe. Vipi wewe? Jibak, nilikuwa naimba kila siku nikasema kama mimi Bella nilikuwa mtu kwa Onesmus na mwingine hata huyo Sonu mkumbuka nikisema kwa sababu Sonu alikuja juu inasemangwa there is no honor amongst these Sonu alikuja juu yangu upo na mimi yes Sonu akajaribu kukureplace umesikia mimi na Onesmus hatukuwa na relationship wala nini. I was taking him as a brother. Sonu akakuja juu yangu. Nikasema kama mimi nilionyesha madharau. Sonu ni nani asionyeshe madharau? Sasa wewe huko unamtumia Onesmus mihela. Vipi wewe dada? Sikuwa lakini umkumbuke kama si mimi angetoka jela mara ya kwanza. Ulikuwa na sauti kubwa. Let me tell you. Alafu mimi nilimjulisha Sonu Zarina. Sonu hakuwa anajua Zarina. Wacha nikupatie maoni alafu uendelee. Unaona?
Jason anauliza, have you belly piercing? Can you show them? Ngojea, huyu ni mzungu. Yani, anakujua. Have you belly piercing? Can you show them? Nionyeshane. Like, I show you one as who? Kala. Jason wapoeza chai we mshenzi. Endelee. Sasa nilikuwa nasema nini hata siku nyingine nilikuwa nasema kwanza Bella ulikuwa unaongelelea nini Onesmus ulikuwa umefika wapi kuna kitu nataka kusema sasa ona JB umefanya nini sasa ona mimi ni mtu wa bangi ah ulikuwa unasema venye ali disrespect nani kwa roho ngoja nikumbuke but acha nikwambie in that ku disrespect Sonu acha nikwambie kitu moja. Kama Bella wewe ndio ulisaidia kubuild Onesmus jina bla bla bla. Mimi nilishtuka venye Sonu amesupport Onesmus and then Onesmus picked Roach na Ati over Sonu. Na mimi sipendi Sonu, by the way I don't like the bitch. Why? I don't fuck with the bitch. Mimi I don't fuck with Why? Sonu. No, because na, Sonu ni beste yako like kwa Sonu ashai ni chamba. Kuna siku washaini charaza kwa platform ya Onesmus a couple of months ago walini charaza Sonu Ati and then Onesmus and some mpaka TikTok depression alini charaza kuna yes, siku kwa Onesmus charazwa for 8 hours straight JB walini charaza 8 hours straight na on that specific day nikacharaza yours truly kwa Edna. Yani si hata sikumcharaza, sikumtusi. I just told her how I felt. Akakasirika, akaenda akapanda kwa Onesmus na ilikuwa yours truly Sonu Ati Onesmus TikTok depression wakanicharaza 8 and over like 10 hours straight walinicharaza. Hiyo siku ilikuwa mimi. Unaona? So I was salty about Sonu. But venye Onesmus akakuja kugeuka Sonu juu ya Roach na Ati mimi ilinishtua because kuna wakati kila mtu ashaigeuka Onesmus na the only person alikuwa naye ni Sonu na hiyo siku kenye aliambianga Sonu akamwambia wewe ni malaya wewe ni stripper aende huko sijui akafanya umalaya yes. Wake like alim disrespect na nikasema let me tell you what did she alisema nini Bella alimwambia unafikiria utanishtua na hizo pesa zako za kwenda kupiga umalaya akamwambia you are just but a mere stripper malaya wa kawaida tu utaniambia nini akamwambia nyamaza nikipigwa vita unakuanga wapi na hiyo time Onesmus hakuwa anapigangwa vita hiyo time Onesmus alikuwa anasemanga yeye ndio kusema alikuwa anasema wacha nikwambie Onesmus chose Roach na Ati over Sonu na mimi I sided with Sonu na Sonu alikuwa amenicharaza do you know why I sided with Sonu I sided with Sonu because Sonu stuck with Onesmus like morally it was wrong for Onesmus kufanyia Sonu hivyo hata kama you felt like wewe na Sonu at the time muna disagree unge agree to disagree Sonu a drop ama drop Sonu you live to fight another day but ali drop Sonu akamwadress akiwa juu akamtukana akiwa juu akamdrop alafu akamwadress akiwa chini akamdisrespect kumwambia wewe ni a common malaya you are nothing but a stripper ali emphasize kumwambia Sonu you are nothing but a stripper na nikasema hiyo siku ile siku Sonu atapanda kwa Onesmus after the way he disrespected her nitachamba Sonu nilisema like I will make it my mission to make her not forget that like and guess what Sonu ajawai panda huko tena but do you know kitu moja nikwambie kenye mbuse manga Sonu has integrity na Sonu unibo but ilifika mahali hata mimi I backed off nikasema sita kuja kuchamba Sonu tena yeah. Because I felt like Sonu alienda close. Na akaenda na akajijenga kivyake huko inje
hakuiongelesha Onesmus tena mbele ya platform, but najua alimuongelesha behind the tent, and Onesmus was remorseful. Aliambia Onesmus, unaona kenye nilikuwa nakwambia, venye kina Anti na kina Roach waliachanisha Onesmus na kina Meru Priti, they all dumped this nigga. Na hiyo time Onesmus alikuwa natakanga kina Meru Priti wa ni drop and all these people to have beef with me. Meru Priti kaniuliza, kwani tuko high school? Magna mbona Onesmus anashinda kisema ni ku drop? You know? Na mimi nikamuuliza, by the way, mbona unakubali ku controliwa na this fucking ex-con? Ex-con nigga na ku control. Nyinyi amujui. Nikaachana na wao wote. Yule msichana alikuwa halali mchana, halali usiku, yu anipigia Bella, tutafanyaje sasa? Msichana mgani? You have to say specifics. Nakwambia Magda, msichana alikuwa ananiunganisha na mama ya Onesmus. Tunaongea na mama ya Onesmus. Oh, ile time yenye alikuwa jela. Okay. Na wale Maya, unajua wale kina Maya na Natasha. Mm-mm. Wale walikuwa na umoya Facebook. Oh, najua umoya though. Ehe, haya na mtafuta Suba Mario, mara na mta, nika kichwa yangu ikagonga paka yule IV yule kupika masambusa Facebook, unakumbuka IV? Haya, kichwa yangu ikagonga kwa Zarina. Zarina huyo pa. Faster. Mbona kila kitu ilikuwa sawa? Sahii sijui, lakini nasikia hako jela. Hiyo nayo nimehakikishiwa. Hayuko jela. Lakini something is not good. Mambo yendi venye inafaa. Ole wake. My friend, ukikuja kubisha bisha huku na kugonga gonga kifua, be a US citizen. Advice to you, unfortunate niggas. Lakini mimi huo mwanaume alisema ana driver na kuja New Jersey kunitairisha JB. Na kuambia safari hata haikufika, mpaka anajaribu kuniconvince ati alifika kwangu. Wacha nikwambie JB, na sikujichocha. Ungekuwa kwangu kungekuwa na ring door camera na ya majirani wangu, unge pull hapo kwa nje ya nyumba yangu, ungeitwa polisi. Juu kuna lazima kuwe na driveway, upak kwa drive, ukipak kwa street unapewa ticket. Hakuna venye anasema ati Bagdan ilikuwa nje ya nyumba yako. No, you were not. That is a lie. He's lying. Akasema ati Roach alimpea $30 jui. Apparently ni 3,000 Kenya shillings, because mimi ku drive kutoka Delaware hadi New Jersey haiwezi cost like $3. $3 gas haikufikishangi mbali. Kuna tolls, kuna mali unalipa kuvuka uende state ingine, unalipa bridge, unalipa way bridge, hizo zinaitwa like tolls. Like there's no way he paid at his yes, una Magda, pesa ya pombe. Magda, utapataje pesa ya kuvuka boda? Magda, yule ni bangi zilimuingia kwa kichwa. Upo. By the way, alianzanga kuvuta bangi na uzito. Wacha nikwambie, wafulana wa Malindi especially au kina Onesmus wamesoma huko chini ya mikwanju. Wale bangi walikuwa yani wale wa Kamba wenye wako boda ya Ukambani na Coast. Alafu nataka kumjibu Lucy Juliet, amesema he was arraigned in court on 6 Bella. Everything arraigned in court. Yes. Hiyo ni screenshot sisi ndio tulishare. Unaambia kina nani sasa? Ametoka. Alikuwa kweli alishikwa, lakini ametoka. Hebu ngoja kwanza Bella ni respond SNK. Atisikia SNK. Ati Magda wewe punguza vita, hii maisha haitaki asira pia. Listen to me my darling. Mimi umenisikia nikipigana nani? My friend, mimi have fought bigger wars. This is not a war. Nikipigana vita utajua. Vita yangu si kaya yako ya unyonge. So nkei wewe ni mnyonge. Umecharazo hapa hivi na Diana ukakimbia. Ukashindwa kukaa hapo uongee, uwekele uzito wako kwa maneno. My friend, we ain't the same, maniga. Nakwambia mimi nikipigana na wewe, mimi I am a savage. Mimi naweza pigana labda na JB and the likes of them, si wewe. My friend, you are nothing but a casualty of war. Wewe ni fahari, wewe ni nyasi, fahari wakipigana. Pole, nilikuwa najaribu kujichocha na Kiswahili, but endelea Bella. Magda, nikikucharaza waona kafiri kidogo.
No, kuna wewe ukinicharaza sisikiangi, like saile yenye unanicharaza, I never used to listen to you. Nilikuanga napata chembi chembi za wewe kunicharaza. But kuna ile time in the beginning mtu ukinicharaza, mtu akuje up type mahali JB ananicharaza niende nisikize. I used to be offended by the lies. I used to be offended by the lies because JB mutakanga nikicharazana na wewe na ni feel like you are a genuine opponent unicharazana ukweli. JB, I used to be pissed off that ulikuwa niambia mimi nikikojozi. Na mimi I do not peace. Mimi nakwambia ni leo hata nifanya nini. Nilikuangana jambo na nitakikojozi. That used to piss me off. That used to piss me off. That used to piss me off because I felt like you were a liar and I need you unicharaze na facts ile yani unicharaze yani uniguze, but nilikuanga na feel wewe you are not worthy of me to respond to. Leo je ba kumechora eyebrows vizuri uko poa? Thank you. Saa zingine uko ugonga mawe. Kuna ile old school venye ulikuwa unachoranga zinajikunja sana juu. Shindaki. No, unajua saa zingine eyebrows, let me tell you, they don't have to be like twins, but they have to be brothers. You know, wacha nikwambie, mimi ni kama ati, mimi sinanga eyebrows, but my friend I draw them. Udem kuna mtu anafaa tu amu advice. Wachana na lipstick. Ati awachane na lipstick. Achore tu eyebrows and she would look good. The fact that she does not even try with her eyebrows, like inanisumbuanga. Like if I was her friend again, ningemwambia my friend, punguza lipstick, chora eyebrows. And like you cannot trust someone that has no eyebrows. Who is he? You can't trust a smile of us, like you cannot trust a smile. Unafaa kuelewa ati unajua ati anapatanga cancer on Monday na inatibika on Saturday. Hiyo matibabu yake yenye inafanyikanga senye anataka na inaisha senye anataka, hiyo ndo inafanya ana eyebrows because she's really subjecting her body to a lot of torture. That is the only woman, Bamburi Cement is the only woman who managed to get cancer on a Monday and heal it on a Saturday. Alihiliwa na coins. Unakumbuka JB? The only woman who has managed to treat her cancer with coins. Wewe lakini Diana, do you remember that nani Gigi Dola alikuwa so alimsikitikia akasema oh my god, we have to go and support Ati, and then akamtumia JB akamtumia Lions mbili kwa Arwa. That time mimi nilikuwa a member of Arwa's platform, akamtumia Lions mbili, and then when it came time for like match ya nani Gigi Dola, Ati was nowhere in sight. Let me tell you, like, Ati would sell anything, even her own vagina for coins on TikTok. Anaweza kubomoa kuma yake ya kuwekea. Nimekuambia anaweza bomoa hiyo kuma yake hata na tractor kuwekea hapo chini ndio apate coins kwa TikTok. Because she doesn't care for anything for money, give her, she'll do it. Ati lakini debut naona venye aliruka Ati. Aliruka Gigi, Minati aliruka Gigi. Listen, she will never give you anything and she's the only person who would receive things from people and still trash them. Sina nakwambia yeye ndiye alikuwa sumu ya TikTok. Yeye ndiye alikuwa the first poison. I am a celebrity. Yeye ndiye alikuwa the wacha nikwambie Ati is the greediest woman on this platform. Na unajua hakuna anga kitu dangerous kama mtu mwenye ana pose kama ako very smart na ako greedy. Unajua, anajifanya ako confident and she lives her very good life, but the truth is she's struggling. Na pia hata masomo hiyo yenye anawaambia iko, muulizeni sahi, awaambie hata pali anasema alienda Leicester University, tafuteni jina yake mpate mniambie. By the way, niko na wana wale. Tafuteni jina yake mniambie, ndio hiyo walisema mimi ni walker nikienda college. Jerry, mimi jina yangu iko hapo kama walker eh. Mlinipea mimi ni walker na yeye. Lakini Diana, hebu tusijifanya tu kuona ile comment yule mtu aliuliza leo kwa ile birthday Roy alitoa nini?
Ehe, Roy naye ako huyo naye ashakuwa rendered irrelevant because they were used. Na wacha niwaambie. Yeah, Roy was used to the best. Wacha niwaambie all that hiyo kirende yote inaenda chini. Hata leo mbona Nelly hakupeleka gift huko? Nelly alienda ku gift samaki kwa Nelly noy. And his mic just to mute it again. Eh, boom, niambie kama Nelly alipeleka samaki hata kwa birthday ya Sarah, hata samaki. Samaki. Hata samaki siangepeleka kwa hata samaki huko. Guys, let me tell you. Dogo. Imagine somebody misuses you, omena. Abuses you, samaki, ndoko and you put ni omena, imagine you put your family in jeopardy. Una drag your family just because you want some visibility. You think that person has your back. Sai unaona hata they never showed up. Si hao ndio wanafaa kuwa wanamsupport, the greatest support system. Hata kuenda kutap-tap na kutuma rose. Mbona hawakuenda huko? Mbona hakufika huko? Ndio hiyo nimeambiwa alipeleka jira. Nasikia hata rose hakutuma rose. Chekesha. Chekesha. Brit, ali gift Miss Bona kiki. Haku gift we Britney. Na mimi nakwambia hao watu walikuwa wanachangia, acha nikwambie, nilikaa hivi nikasema watu wana serve chai ya Kanyambu, acha niwaambie. Kanyambu ananga drama, Kanyambu haja compromise mtu. Hata no matter what Kanyambu does. Watu wanapata nguvu gani ya kuja hapa kuongelea Kanyambu? Na nyinyi ni kama hamna mavienyu iko hapo kwa choi ja flashiwa. Mnakunia kwa choi ile ya doom, doom, doom ya kuchimba. Alafu mnataka kunia kwa choi ya kuflash. My friend, before you go digging up other people's skeletons, look into your closet uonekana wewe pia uko na skeleton, because guess what? Tunaweza fufua skeletons zako. Don't come for fucking people when you know you live in a glass house. Mimi nakwambia nilika hivi nikashtuka ati mtu kama Mr. Edna ana address mtu kama Kanyambu. Ati siju Kanyambu did what, Kanyambu did what. Unapata nguvu yapi ya kuongelea Kanyambu? The audacity. Na mimi mtu ani address kwa platform yake, because my friend, you don't even know the vile that some of us can spill. The fact that watu wakuji hapa hivi ku express how toxic we can get. Nilikuambia wacha ku address mtu mwenye anapeleka laptop kwa Shylock Kariobangi, tafadhali. Nini nakusumbua? Wewe una address mtu anapeleka laptop kwa Shylock, na hiyo laptop hata ni 18,000. Kama ni kuomba coins, omba coins kwa usalama, usijaribu kuomba coins. Ukipeleka laptop kwa Shylock ya 18, laptop ya 18K, unajua Shylock anakupa pesa ngapi? Uliza huyu. Uliza huyu JB atakwambia. Huyu anashika hiyo laptop yako na receipt. Laptop 30,000 ndiko mpaka na receipt. Imagine less than 300 euros. Ati wewe umesimama hapa unachamba mtu mwenye anapeleka. Ati tunasema ati mimi ati laptop yangu atinapeangwa kazi juu unafanya kazi. Na hiyo kazi unafanya it ain't amounting to what you're getting. Ama huyu anaongea, let me tell you. Na laptop yako. Magda, ukitaka laptop yako and your rent and your whole entire being cannot even come close to the asset una bring. Can you imagine a person that operates between Kariobangi and Dandora? Ati wewe una address. Are you okay? Uko sawa? Siko sawa, by the way. Nimesikia tu kwa pete. Mtu anaishi penye akikunia vizuri akiwa na constipation, jirani wake wa downstairs wote wanasikia ameenda cho. Lakini ndio unakuwa ati wewe uko hapo ati unachambana na yeye. Yaani listen. Mimi nakwambia kuna watu hapa kwa hii platform nikiwafungulia live hawata survive. Kama na unaswingi kwa mti hata una elevator. Ai, mimi hata mimi uangalianga huo dembu ile ati amejikaza pale mpaka ati siku ingine amejitokeza hapo shime lati melanin popping. Unajua first of all niliona recording. Melanin popping ama legiza totoro. Niliona recording nikashanga kwani huyu ni mwanaume yupi amejoin TikTok. Mwana. Niliangalia hiyo kitu nikasema kwani wewe kweli tuko na mwanaume yupi? Ayo. I'm like, and then unajua the sales, the idea that somebody thinks that ako important, ati ako important, jina kubwa ameuliza
if you were to redo one day in your life, because it was great, what day would it be? Even your memory. Unauliza nani? Smoky Masters. Sema kwanza unauliza nani? Kwani ume translate? Sasa ulikuwa unataka tu translate alafu tukujibu tukutranslate. So, anauliza nani? Ndio nashangaa. Anauliza, I hope si mimi ananiuliza. Kuna bahati zia tujui kusoma Kenya umeuliza. Yule hata sioni comment. Yaani anafuata itai, Dana anafuata itai, alafu anaifuata na Kiswahili. Hata siangalii comments. Mimi isikuwe ni mimi anani address shetani. Atukome aende akajifundisha Kiswahili alafu aje. Pesa sameja hapana juu hiyo Dana. Na hiyo language ameuliza ni mimi ni kama ni language ananiambia. Asi wewe just because unaelewa imanishi it was you. Maybe. Everybody respond. I'm responding to Smoke Master. If you were to do one day in your life because it was good, what day would it be? Today. Leo ni ile siku kinaeleweka maniga. Today. Check my gallery, go to my gallery, like gift there. Mm-hmm. Oh, JB lives every day like it's her last day. Enda kaandike hizo vitu kwa peji za kwenu. Endelea. Kwanza hii shetani muambia aanze aandike na kizungu shetani. Huyu ni Mkenya anakuja hapa kutuandike hizi language. No, ameelewa cha yote tumesema na lugha zenye tunaongea. Alafu sasa ndio umekosa kuelewa. Ah, ndio nakwambia. Bye. Wacha nikwambie kitu Magda. Huyu ni mtu ni Mkenya. Ana tuko na yeye country moja. Unaona hii lugha ameandika hapo chini? Anaandika. Siandike English ama andike Kiswahili shetani. That is Deutsch. That's Deutsch. Ni almost. Hapa ameandika yetu, hii kitu ameandika yetu 100%. Na siandike tu na Kiswahili juu ni Mkenya nini ya, juu mtu aelewe. Yani amelewa cha yote, maswali ndo ameshindwa kuuliza na lugha ya taifa. Shetani. Hivi ni shof. My friend, see what I said. Tuelewi your lugha. We come from the land of the English. Mama, you expect us to come speaking the language? Even though ameandika nice thing. Hapo na free time na umeshinda huko JB ukigaragazana na wazungu huko. Magda ndo huyo huko na Amerika. Alafu nikuja hapa nikazane tena na JB nijikute. Afadhali tuongee kisi. Imebidi ni long press. Ndio translate. Afadhali tuongee kikisi. Wakire JB wakire. Wakire muno. Ako tandire. Wa tu nyande. Ukisikia hao mali. Ngoko itande JB. Gaki JB ngoko itande. Au Smoke Master si aongee Kikuyu basi. Aya peleka ufala na huko. Ni wale wa Kenya wanatuoneshanga hawajui Kiswahili. Mchana wale kwanza wale mademo wako hapo. Tunajua kina Audrey. Walikuja wakiwa watoto na bado Dutch ni shida. Ya basi mama kijaluo. Kaongea uko na kina Audrey. Udungwe kisu ya matako nani. Akaongeleshe kina Audrey na kina Sitze na Geoffrey. Huyu anafaa kuongelesha nani? Ule wa kwetu anaitwa nani? Pandora ameamka. Ule wa kwetu wa Dacha anaitwa nani? Nani kutoka kwa mtandao? Gladys. Gladys Dacha. Huyu anafaa kuongelesha Glado. Okay. Ah? Kama Glado pia. Glado pia nani? Lakini unajua Magda, what I meant is Glado speaks it 100%. That is what I mean. But ni fietu. Magda, koja nataka kumwambia Jiba kitu. Jiba, ni kukute. Ni kukute umekusanyana nao hivyo videmu vya huko German. Sijui kina Sandra, sijui kina nani. Ni kukute. Ah, JB na yeye uzee amenisumbua. Ngoja nikwambie. Ah, JB uzee ishamgonga. Ngoja nikwambie. Unajua nimeona nani? Mbona unafanya ufala nao pia na venye hata? Unajua nimeona nani na kina Sandra? Mm. Nakumbuka yule demo akatupiwa chupia ya uso na Glado. Ngoja.
Lakini vile unapenda udaku, oh my god. Sasa umepea JB hiyo chai. JB, ebu tell us how German men are like. Na uka zamanini, hebu tuambie. JB ako sawa kabisa complete because you tunajaribu hata sisi tukavalia 50-50 labda. Ah la. Ni nini hiyo? Nilijua ajui, ndio maana unaona bila amejibu hiyo kitu. Nilijua aelewi hiyo swali. No, Diana, I know 50-50 in terms of paying bills. Na sasa kwa nini unajifanya uko zuzu? Kwa sababu the person who is writing to me probably knows I don't work. Oh, yes. Yeah. So ana project. Alikuwa na kurusi yako tu mawe tu hivi. Rudi JB, wacha niongee mtu mwingine kama kejeli. Narudi. Ndivyo venye nasikia. Okay, I get you. That's right. Ikiti ya Dana tupeane immediately. Narudi. Wacha JB. Niko watu wa 50-50 hapa kwetu ndio headmistress. Ipeane kwa Songke. Songke panda. Songke panda. Dana ameshuka. Songke panda. Yule demo alibeba mayai, sukari, mkate nusu. Thank you. Imagine nilimuona na kina Sandra na kina Mamito. Ukashtuka. Nikashtuka nikasema ukashinda mwanamke akakosa akili. Nikauliza kwa udaku nikasema huyu si ndio yule demo alitrushwa chupi ya uso na Glado. Ala. Ah, dae unakuanga muda Bella. I seem very very serious. I have one way remaining. Go to up there the goal. Karibu tuambie speed challenge drop in. Nikitoka natoka peke yangu, nikirudi narudi peke yangu. JB, mboka ishaivana, utukome na ututue. Na niko number 87 kwa ranking Ujerumani. Hebu angalia huko leo watu 83, leo watu wamecheza kama wao. Hebu angalia hapo juu. Uko kwa ranking, unautulie, kaa kwa kutulia. Tunapenda chai maifu. Kuna siku gani unaona venye ulitufanyisha jana? Wacha nikwambie JB, mpaka ukafanya nikafungulishwa live Pandora, ikabidi Pandora participate juu ndo alinichocha nifungue live. Dorcas naye na kiburi yake hizi kuja kwa live yangu, atijua kwa na kiburi. My friend Magda anapenda sauti yangu, masauti ya mama kayae. JB, nini unashindwa kwa kona kona? Nini unakunywa na kona kona? Anakunywanga kona kona huu mpaka ukabani. Wacha nikuambie JB, unaona kabla hujafungua live, enda pale kwa settings, uende kwa audience control, ufinye. Ufanye hizo vitu. Hapana, ukikunywa mu kunywa kwa nimeshinda kwa live, hakuna uwezi fungiwa live. JB, mi live yangu mpaka uvape navutanga mpaka vape yangu live na kuna wani naenda ufanyangi audience control. JB, kabla ujaenda kwa live, unaona ukipress kwa live, ukienda kwa settings, kwa hile go live unaenda kwa settings, enda kwa audience control, finya hiyo kiti kwe green. Hata audience control una turn on inaweka 18 and above, so ukikunywa high restrict watu wako under age, uchi hata usmoke, hata ukivape, hata unaweza vuta sigara live. Be doing that. Come on JB, ufanyangi ukitu. So unaona mimi kunywa tu wine live na kuna mimi account yangu ifungangwi. No, lazima uweke audience control. Hata mimi jana nilifungua live JB, nikaweka audience control. Sasa JB, hujavaa bra? Hebu pande sendi Diana hiyo. Hata mimi karibu niulize JB jamani, lakini nasema sijui nitatukanwa. Na kwa lakini saa hizi iko tu vile vile. Ndio nilikuwa nataka kwa JB. Kama unapenda hivyo. Mimi nakwambia mimi matiti zangu anga zimestand na nimenyonyesha watatu. Ngoja Magda nimwambie JB kitu. Kama unapenda zinashika. Kuna zile plaster. Uko nayo. God. JB, kuna zile plaster za kuinua matiti juu. Bebe tusiangushe yake Mungu Bella, hizo vitu nimejaribu, hizo vitu haziinui vile inafaa. Zimeanguka kwa na nguo. Bella zinainua hizo plaster. Nimejaribu hizo plaster Bella. No, original. Original ni nini? Original ni gani?
enda kwa maduka zile original kabisa. Bella, Bella. Bella, hizo vitu wacha kununua online. Si kununua online, hata uende duka. Unaekelea tu kwa mabega. But isimami hivyo, Bella, after some time, even though mimi niko na matiti ndogo. Hey, but kama mimi niko na matiti ndogo ndio isimami. Sijui wewe ukiweka hivyo kitakimbia. Eh, mimi niko na matiti kubwa na zinashika, imagine. Labda mimi zangu zimekataa. Yo! JB, huko chama mko na ya mamai shop, ya bra. Niliona France wako nayo. Nini hiyo? Ya mamai shop. Ya sisi tuko na hivi tuko na you guys you know Funke Mula. Tuko na ama Triumla. Triumla tuko na Funke Mula. Maybe JB, you look tumbo tumbo imeenda JB. Mimi ndo nataka tumbo iende. JB unanipe kompeni vile matako ndio umenishinda nayo na matiti. So. JB, are you on Ozempic or something? Nine. No. No, I'm not. Actually, hata nimehad kilo nyingi sana. No, JB sahi umepunguza. But JB amegain kawei. Eh, umegain. But still unakaa poa JB. Kwa matiti ndio nitakujia lessons. Mimi tumbo sahi. Wewe ndio hapo. Hakuna lessons za matiti, ni ukule ziende kwenye zinafaa. Haki ya Mungu, mimi nikikula mafuta inaenda kwa tumbo pale chini, lakini iende kwa matiti. No, but ukiongezea weight ukule, you have to exercise ndio iende kwenye inafaa. Magda, I do all those things. Ya nini? I only add on my hips but si add kwa matiti. Matiti na best yangu ako na chemist. Nilimuitisha hizo zote. Karibu mtu anitolee only Simba nini? Zero. Wewe si jamaa nikata kuniletea hizo dawa. Ukome amekuja kuchelewa. Kali labda mtu wako kali achezekae. Mwanzo aliniambia sindano moja. Wacha nionekane nimebaki na senti. Ngoja JB, ngoja. Wacha nionekane nimebaki. Niko na 5 points. Niko na 5 points. Wacha nionekane. Wako na nini? Wako na eko wote, kwani wananyonga wote? JB, that is the best I can do. 5 coins ako zero, kwani? Wacha tumtoe. Ah, zero, please. Nimempea 5 coins, kwani ako zero? I thought you were pregnant. Come on, na wewe. Pregnant. Magda, niko na best yangu, nilimuagizisha hizo sindano. Hizo Ozempic. Aki niko job kesho, walai nalala hapa na mnikoma. Niko off kesho. Bora msiniangushe kwa msiniangushe kwa adui. Atiangusha Magda, her voice is annoying, Jesus. What do you madem wa Germany ni nani, Jesus? That's madem wa Germany. Kina JB ndo mademu wa Germany. Wacha nikwambie, imagine mpaka pressure za mchanganyikiwa juu ingi na nani. Akina JB ni wa Germany. JB jitangaze, JB ni wa Germany. Akina JB ati mademu wa Germany ni kina nikina JB, thank you. Lakini Magda, ukiona hiyo jina unaweza pata huyo mtu hata si Mjerumani. Oh my God, like but tunajua we kama hapa ukitaka kuchongoa watu wa US, chongoa kina Kemi, kina Magda, kina Diana and the rest of us. Hao wengine European. Kina Kylie. Kwanza kabla sijasahau Magda. No, Kylie ni wa kwetu. Kylie, wacha niwaambie hapa, msijaribu kuguza Kylie na Kemi. Hao wengine wote kanyanga, kanyanga kila mtu. Kanyanga kivilivyo. Koma. Guys, kanyanga ni kama una kanyanga pepo. Kanyanga kama wenye una kanyanga shetani. Wewe Magda koma. Bona tukanyangwe. Magda, mimi ni wa kwenu na umenirusha kwa fence.
Mimi nakwambia kanyangeni. Mwane hapo. Umeniruka tu kipetero tu hivyo. Kwani mimi ni maumau. This is America. Listen. Kwani ni maumau. Mimi ni maumau wa huku kwa JB. Mimi nakwambia. Kanyangwa naambia Kemi live yangushwe. Kwani wapate udaku. Yule mwanamke wa miraba minne. The only yule mwanamke miraba minne mwenye alipiga kelele usiku mzima mpaka wakaeka na paji. Hakuna mtu ameongelea hiyo story akaenda chini ya maji. Nani huyo? Anaonyeshana hiyo God. Yule mwanamke wa miraba minne. Lakini watu ni waoga. Bella, watu kuwaoga kweli kweli. Ah. Na suseme tu ni nani Bella, mimi sishikanishi. Si wamesema ni Mwakio. Tuseme ni Mwakio, ni nini unatuambia maraba minne? Mwakio ndo anaitangwa mwanamke wa maraba minne. Like maniga. Nini? JB unmute. Akiongea huyu Bella, akiongea kuhusu mtu anaongelelea probably kuhusu Mwakio. Mwakio anaitangwa mwanamke wa miraba minne because anakuanga like rectangular, maybe like square shape, you know, like, you know. Yeah. Mlango kabati. Ali walieka paka baji wakimchamba Rachel, wakaona hakuna platform yoyote wakavaa mabaji, mabaji wakavaa, wangevaa mabijaji, wakaona hakuna platform yoyote imemwongelea, ameenda chini ya maji kimya kamba siye. Waendelea kucheka kutoka chini ya maji huko. Na hivyo ndo tutamfanya round hii. Hakuna mtu, mtu asimuongelee. Ndio hivyo hivyo atakufa pole pole. Bella, wewe cheza ki society basi, beba one for the team. Kama hiyo kitu inaonyesha that is bullying. And Mwakio is bullying even Mautuoma. Mautuoma hajamfanyia chochote. Imagine atifaka anamwekea picha hapo. Mtu mwenye hata ana muscles za kufungua live ama kuingia kimeka. I swear to God that is plain bully. Now the fact that watu kwa naogopanga Mwakio. The fact that you scared of this woman mwenye lazima yani akuje achangoe mtu ndo akule. It's crazy. Very evil person. Mwakio kama hizi kufungulia live ati ndo akule. Hata kula. Nani Magdo? Usha yurumia watu kama kina Merupiti. Lakini nakwambia hivi hapa mbona nanifosa sana. Kwa ofisi ile Mwakio atawaanza. Nakwambia like but unajua ndio maana wana like let me tell you the one thing itakufanya ikuwe so hard to leave is how hard unapenda huyu mtu because hakuna vile atatoka kwa Mwakio like normal. Ile kutoka yenye it will need so much effort ndio atoke a detach kutoka kwa Mwakio because itam drain itabidi anikwe acharazwe unless Mwakio sasa kama sasa aseme ama play differently. Ile siku ile Merupiti atatoka kwa Mwakio. Okay, nataka kuomba ya ukweli. It will be so. Sasa huku kwako JB mtu hawezi ongea bila watu interrupt. Ongea. Ile siku yenye Merupiti na Mwakio watakosana, Merupiti atoke. It will be so hard. It will take her to a dragged and all this shit. Kama Okaro, Okaro ndio alikuwa analeta ngapisi katikati ya Peter Kioi na Mwakio. Venye Okaro na Mwakio ilikosa, ilibidi Mwakio arushwe kwa nani, Okaro arushwe kwa moto achomeke akuwe dragged ndio atoke. For you to leave Mwakio side you have to be dragged. Yeah, very true. Very true. Usiende mbali. Juzi zilitoka zile scandals, jui kuna group ya WhatsApp sijui Thabito. Hoja kupate udaku. Sijui Thabito. Sijui alituma na sijui demu gani huyo. Sijui amlete fulana kutoka kwa huyo TV. Umesikia? Mwakio akasikia wametajwa Linda na Time na Ella.
wako kwa grupu moja ya WhatsApp, mwakio sali babaika. Akaita huyo demu, njoo hapa uonge, useme ati hiyo grupu ya WhatsApp ni nani na nani. Time, Tifi, no, Linda, Ela. Na hao wote walikuwa ni mazubuzubu wake. Kwanza mimi nataka kwenda deep nijue kula nini kili happen. Maana wanaenda kumpelekea nyako mani gani kwa mwakio hawapiti. Linda we. Na kama Linda. Anakuaga pale kwa nyako. Alafu ni kama Linda aliachana na Kathumani. Si afadhali hivyo juu alikuwaga anampiga jamani. After kumpikia chapati. Anapika chapati na nini? Na pilau alafu anampiga tena Jesus. Kwa namuunda. Nani anaunda nani? Linda alikuwa gana chapa nani Athmani. Nimefikiria ti Athmani ndio Athmani hizi piga Linda. Nilikuwa nashindwa. Tera deportiwa. Nani alidipotiwa? Kenya Kimbo, weka hapo mjue the story. Kenya stories Kenya Kimbo, Kenya Kimbo mweudhi nyeudhi. Wanawake atupiwagi. No fucking nigoro. Stories zilisemeka huko, huyo demu akaitwa, demu akasema sijui alikuwa ampelekee Tifi flana za Nyangonyaseme. Onyangonyaseme akaruka hiyo story. Huyo naye ni mwingine. Akaenda kumsamee Mwakio kwa koti. Bwana si una kwanga informed. One. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.